Welcome back to another ass whooping. So, Danza. Anza. Paske kuna sura shapeless, baka ukilia, machozi naenda kwa mgongo. Kuna sura mbaya, vile ulizaliwa, wajadokia liambiaje mamako. I told you to push, not to shit. Wewe ni mtu wa watu, mpaka kwa ID umepiga na besti yako. Wewe ni mfupi, hadi umebeba 50 bob kama bahati. Nasikia umesota, hadi unafuata lori ya takataka na shopping list. Kwenu kumekauka hadi uwezi pata wet dreams. Wewe ni mjinga, paka kondoo na kusikililia wivu. Madhako ni mnono, hadi ya kivango ya yellow watu wanadhania ni taxi. Wewe ni mjinga, ulilizwa plural ya migu. Ukasema mbisa miguna. Ameangusha. Yeni kali. So mnacheka juni kali. Mene chika plural. Okay. Sasa unajifanya mwerevu. Hapana. Nasikia ni mwerevu wa physics. Paka unaweza calculate peer pressure. Mazi yako ni mugly akisimama kwa stage. Ndondayo usema mzigo juu. Simu yako ni mzee. Badala ya kutisha pin, nitisha tarimbo. Tarimbo ni big. Sura yako ni mbaya hadi ukiomba, Mungu ndio ufunga macho. Nasikia ni mjinga. Wewe ni mjinga. Paka umeka picha ya daktari kwa keja yako, ndio ukiona maumivu unaona daktari. Broko ni pickpocketa mnoma. Tipi? Pickpocketa. Tipi? Pickpocketa. Broko ni pickpocketa mnoma. Hadi ya kidara demaski. Wewe ni mjinga. Ulituma baso. Ukaenda kuinunua kwa ba. Sisi yako ni mfupi. Kimeza mate anakojoa. Nasikia ni mkali. Paka badala chalia kukatie, wendo na mkatie. Buda kwa ni mnoo madi ya upoketa kiwa uchi. Nasikia madha kwa ni mjinga. Alimeza wembe. Ndo kumeze kio saka msaizit. Umesota sana diwezi shiko na ugonjwa wa mashilingi. Nasikia ulizaliwa kwa umekonda, paka daktari ya kushika kafegi. Demi wako na haga bigi, ya dizo ito ukurasa. Redi yako lazima uke kwa fridge, ndo ito cool music. Awe mbono kuna pepa mbili. Unatoa tu ingine. Niliongeza mchongoano zangu ulikuwa wapi ku add really. Na venye karatasi yako iko na space. Uko na sura mbaya hadi ID yako badala kwa na picha yako iko na ya next of kin. Zenye sijatik. Wewe ni mshort.
Paka unaweza tembea chini ya bed. Uko na akili moja badi unakaa samaki. Oh my goodness. Nini kwenye ni wa black. Mkingia kwa gari, dirisha zinakuwa tinted. Demi yako kuna kichwa big, akienda salon ni ushu kwa style zote. Yaani mjinga, paka kondo na kusikililia wivu mse. Merudia. Yaani ya zini... Merudia. Yaani mjinga yu design. Weni mnono adiwe wa mkana sessions. Sawa, sawa. Go to your name, but I think. God. When you go in there, do you see your Nini me, Anisha. We're gonna list one of those and have I learned from the best. From Fons and Jackson. I could have got a list. Ha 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 ha!